Tunarudi tena katika viwanja vya Young Africans bwana. Wananchi Young Africans tunafahamu moja ya stories zinazotrendi katika siku za hivi karibuni, na sisi tumefanya story hizo ni juu ya kocha wao Pedro Gonzalez kutaka kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi, hususan katika safu ya kushambulia ambayo so far imefanya kazi nzuri, ila bado wanaamini wanaweza kuboresha zaidi ili kufanya vizuri zaidi. Yaani kukipatikana mabao ya kutosha, timu iwe free kuscore kwenye safi yao ya ushambuliaji. So far wana namba 9 wawili kwa sasa, maana ukimtoa Clement Mzize ambaye yupo kwenye kutibu matibabu yake na hayupo kwenye mpango kazi, ambao hapo ni Prince Dube pamoja na Ande Boeli wanabaki. Lakini kwa mazingira hayo ninayoyaona, inaonekana kwamba kocha chaguo lake la kwanza ni Prince Dube kwa dhati na Ande Boeli. Na Boeli inakumbuka kwamba yupo hapo kwa katika klabu ya Yanga kwa mkopo, anatokea Afrika Kusini kwenye timu moja huko, na sina ripoti rasmi kwamba anaweza kuachwa au la, ila sina taarifa za kuthibitisha kwamba, sababu sina taarifa zake. Lakini taarifa ambazo nimepata kutokea kwenye vyanzo vya Afrika Kusini, moja ya kituo cha redio cha Inoj FM kimeripoti uwepo wa taarifa za klabu ya Yanga kuhitaji huduma ya nyota wa kimataifa wa Afrika Kusini wa klabu ya CR Belouizdad, lakini anacheza kwa mkopo kwenye timu ya Kaizer Chiefs. Huyu ni Kanyasimo. Wengi wanadhani tunafahamu, hususan kwa wale ambao wanatulia katika nchi hiyo ya Afrika Kusini, watakuwa wanafahamu Kanyasia Mayo ni nyota ambaye amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Afrika Kusini miaka 2022 hadi 2023. Lakini kwa ujumla wake, hii ni taarifa ambayo imetokea huko. Sasa hii hatuiachi, story ikija sisi hatuiachi, tunapita nayo. Hatujathibitisha rasmi kwa taarifa, lakini tunakwenda kumwangalia Kinyasi Mayo ikiwa kweli Yanga wanahitaji huduma yake kama ambavyo kituo hiko cha redio kimeripoti. Basi Kanyasi Mayo ni mchezaji wa aina gani? Nafasi yake ambayo akija Yanga ipo wapi? Mayo ni miongoni mwa nyota wa Afrika Kusini ambao kwenye miaka hivi karibuni amekliki akifanya vizuri kwelikweli. Amecheza timu za kawaida, madaraja ya kati like Super Sport United, Cape Town City, na hakuwahi kupata nafasi ya kucheza ile migezi ya Afrika Kusini ambayo ni Orlando Pirates, Kaizer Chiefs pamoja na Mamelodi Sundowns. Sasa kiwango ambacho alikionyesha kwenye kikosi cha Cape Town City na kuwa hadi mfungaji bora na kufunga mabao 12 kwenye season ya 2022-2023, akifunga na Peter Chalulilo kwa Mamelodi Sundowns. Kanyasi Mayo baadaye alimpa nafasi ya kuhitajika na moja ya klabu kubwa kutoka kwenye taifa la Algeria. Hawa ni CR Belouizdad. Kanyasi alienda Belouizdad na akasaini contract ya miaka 3. Mwezi Machi mwaka 2024 ndio alisaini huo mkataba, lakini ikiwa ndani ya kikosi cha CR Belouizdad. Performance yake haikuwa ya kuridhisha sana. Alikuwa kistruggle akifunga mabao 4 katika ligi kuu na kufunga mabao 2 katika kombe katika mashindano yote mengine. Maana yake jumla kwenye mashindano yote alifunga jumla ya mabao 6, kiwango ambacho wenyewe Afrika Kusini wanaamini CR Belouizdad kama hakuwa amewaridhisha hivi, na walifikia kumwacha Kanyasi Mayo akaboresha kiwango chake kwa kurudi nyumbani. Maana yake alirudi Afrika Kusini kucheza kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, huku akiwa hana maamuzi mazuri sana ya msimu, maana takriban wiki 3 hivi alikuwa nje ya zile wiki 3 za mwanzo kutokana na majeraha. Lakini ndio amerudi so far tunavyomzungumzia, tayari ameshapachika bao 1 katika mechi ambayo na Kaizer Chiefs walicheza nao. Bado kuna ugumu wa hii taarifa kuelewa mantiki ya moja kwa moja, ikiwa current performance yake ya Kanyasi Mayo
si wenye kuvutia sana, kwa sababu msimu huu licha ya kwamba alikuwa kwenye majeraha, lakini alikotoka hakufanya vizuri, kwa maana CR Belouizdad na Kaizer Chiefs walikuwa wanahitaji kwelikweli mshambuliaji wa mwisho ambaye anaweza kufanya vizuri katika eneo hilo, na Mayo Peter alikuwa ni mmoja wapo. Pedro Silva kutoka Ureno, huyu yuko pale kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuenda kuongeza nguvu katika eneo hilo, lakini so far Kaizer Chiefs mpaka sasa eneo ambalo wana struggle katika eneo la kushambulia, na so far amefunga mabao 13, lakini wamecheza michezo 13, maana yake seneta wa goli moja katika kila mchezo. Wamezidiwa na timu nyingi, tena katika zile top 5 nao ndio mwisho katika orodha ya upachikaji mabao. Timu zilizofunga goli 20 katika mechi 12, lakini wao wana struggle bado, mechi 13 goli 13. Kwa hiyo walikuwa wanamhitaji Kanyasi Mayo ambaye halikuwa hayupo fiti, hakuwa na performance nzuri ili aendelee kusukuma goli, lakini bad luck, mambo yalikuwa tofauti kwa Kanyasi Mayo kutokana na majeraha, lakini sasa hivi amerejea na amefunga goli moja tu mpaka sasa hivi, huku ambao anaongoza kwa magoli kwa timu hiyo. Huyu naye ni Silva ambaye ameshafunga mabao 4 pamoja na Mduduzi Shabalala ambao wamefunga mabao 3. Kwa hiyo anajitafuta. Makabila Lepo so far amefunga goli moja peke yake. Kama ilivyo kwa Kanyasi Mayo, Kaizer bado hawapo sawa. Sasa taarifa zinaeleza kwamba Yanga wanamhitaji kwa shifting ya mkopo, kwa maana mkopo wake ambao uko ndani ya Kaizer Chiefs wa kushift na kuelekea Tanzania kwa ajili ya kwenda kuisaidia Yanga. Sasa licha ya hiyo changamoto ambayo iko nayo, Mayo anapokuwa kwenye fomu yake ya ubora ni mchezaji wa daraja la kuridhisha. Ni moja ya washambuliaji hatari wale ambao waliwaona wakiwa Cape Town City, ambao ni mashahidi katika sanaa yake ya kupachika mabao. Kagasi Mayo pia hakuweza kucheza kama second striker. Moja ya taarifa ilikuwa ambayo hata sisi tumeripoti na imetrendi msimu huu mrefu wa Yanga ni kuhitaji huduma ya Depo, mshambuliaji wa mwisho huyo, pamoja na Gerson Dala, kiungo ushambuliaji. Lakini taarifa nilizonazo ni kwamba Gerson Dala dili yake inaweza ikawa ngumu zaidi kwa sababu ya potential yake, thamani yake ambayo yuko nayo. Ni fedha nyingi sana zinahitajika. Lakini kwa upande wa Depo inaonekana kama inawezekana, lakini bado ni kama 50-50. Dili bado halijatua kwa maana ya kukamilisha kila kitu kuja kwake. Ikumbuke kwamba hawa sio kama hawatakiwi na klabu zao, lakini klabu ya Yanga kupitia kwa uchawi wa Pedro Gonzalez, kwa sababu amefanya nao kazi, anawajua vizuri na amepropose kuwa wachezaji kuwa wanania kuja Tanzania. Linabaki swala la muda kujithibitishia kuona kama inawezekana kwa Kanyasi Mayo ambaye anaamini kwa Depo na Gerson Dala kuja ama la, lakini kama itashindikana, vile vile Yanga ni kama wanatafuta alternative, yani mbadala wa nani, na Mayo ndio anatajwa kwamba inawezekana kuwa mbadala kama dili ya Depo haitofanikiwa kuingia ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini hapo ukiangalia kuna viashiria vya Ande Boeli kuruhusiwa kuondoka, kwa sababu kama Kanyasi Mayo ataingia kwa mkopo vile vile kama ambavyo inazungumzwa, maana yake kwenye kikosi hakutakuwa na Ande Boeli kutokana na kurudi Afrika Kusini kwa mkopo, na Mayo kutoka Afrika Kusini kwa mkopo, wote watakuwa nao wapo. Kwa hiyo inawezekana ikawa kuna mazingira magumu na kuamini kwamba Ande Boeli kuelekea kusalia ndani ya kikosi hiko cha Yanga. Lakini so far mazingira hayo, na sisi tunaheshimu mazingira kama ambavyo yapo, tukisubiri wakati, maana ndio hakimu sahihi. Ndio maana unatoa majibu ya kila mmoja kwa juu ya hiki ambacho tunakizungumza. Kama dili litafanikiwa ama la, basi tutazungumza tena hapa. Anyway, hii ni Meya Mswahili. Wewe kwa nafasi yako unaweza kuweka komenti yako kwenye section hapo, namna ambavyo unamjua Kagasia Mayo. Young African wanahitaji Kagasia au hawamhitaji? Weka komenti yako hapo kwenye section kwamba wanamhitaji ama no.